So unajua hii campaign inakuwa very expensive. Na niko na kashamba huko Kitengela ni kwa dala ni think of that. Sasa nimeamua kuuza nimeamua kutafuta mtu ni muuzie kale ka petrol station kangu kale. Sababu watu wananibia mafuta haifai mzuri. Petrol station? Yeah. So utafute Rubis. Aujua Rubis? Rubis ni gani? Ile naona Rubis hii unaona iko kila mahali ilianza 2 3 years ago. Lakini iko all over. Wananunua hata petrol station ile ya machine mbili. Na wanakupatia na bei nzuri sana. Wananunua? Aujua yenye Rubis wewe? Mimi sijui, mimi nafikiri juu hapo wa gas kwa wana import mafuta wenyewe. Yaani wale hata tutafuta mchapa tafuta contact na Rubis. Hiyo watakujua hiyo ni mara moja. Hata sort your problem. Hiyo kitu nataka niuze haraka sana. Ah, Rubis, Rubis, my friend. Rubis iko inaenda kila mahali. Tafuta constant muende mu Google. Nimeambiwa kuna hii kampuni ya mafuta inaitwa Rubis. Google mpate contact zao. Mwambie na nataka kuuza ile petrol station ile yangu hiyo. Hii nataka niuze. Watafute wapate alafu sitaki wajue mimi ndio nauza. Nyinyi mtakupatia mtoto Juliet negotiate na wao. Nataka niuze shamba pamoja na kila kitu, sitaki ule ukodesha, nataka kuuza kabisa. Nao ndio napenda kwa sasa. Wakinunua kabisa. Yeah. Wakinunua, unajua wewe ndakutafutia ka something. Yeah. Nimekupea aina. Kabisa. Yeah.